Uislamu, ninachotaka kusema ni kwamba Uislamu ni dini nzuri, na laiti kama sisi tungekuwa tunamfuata mtume au tunaifuata Qur'ani inavyotakiwa, basi wasio kwa Waislamu wangetamani Uislamu. Lakini wanatuangalia sisi Waislamu wenyewe, wanaona hata tuelekei. Namwangalia Muislamu tofauti kabisa na Qur'ani na Sunna zinavyofundisha. Yeye fikra yake iko katika kufuga ndevu tu. Sina maana kwamba ndevu ni upuuzi, nieleweke vizuri watukufu wa Islam. Manake watu wengine wana kawaida ya kuongeza maneno. Balaa kubwa Sheikh. Unaweza kusema neno wewe, mtu akaliongeza lile akakupandikizia chuki kwa watu. Watu wengine wana kawaida ya kuongeza maneno. Mimi sijasema ndevu ni upuuzi. Ndevu ni sunna kubwa. Isipokuwa Uislamu haujaishia kwenye ndevu, ndio ninachokusudia mimi. Wewe unafuga ndevu lakini kazi yako kuzini wake za watu. Unafuga ndevu kazi yako kudhulumu haki za watu. Kula rushwa. Ukiwa katika nafasi nzuri kazi yako rushwa. Riba. Unafuga ndevu na kunywa pombe. Unakunywa ulevi. Sasa ndevu tu itakufaa nini bwana? Ndevu ni sehemu katika Uislamu, lakini sehemu ndogo sana. Uislamu wenyewe una mambo makubwa makubwa. Hayo ndio yanafaa kufanya. Kama vile kuwatizama mayatima. Wewe unafuga ndevu, mayatima wanapata tabu. Na uwezo unao wa kuwatunza. Sasa inasaidia nini? Utamkuta mtu mishipa ya shingo imsimama kuhimiza watu kufuga ndevu. Nazungumza kwa nguvu kubwa. Watukufu wa Islamu, mtu asiyefuga ndevu anakaribia kuwa sio Muislamu. Wewe